Dobro babu. Mana pia ni mlami. Mimi ni jamo. Niko na babu kwa sababu Patia babu ya apo chapati ata gas bana. Patia babu ya apo. Taki patia babu ya apo ya. Vale. Do vale. Wewe ngoa njia. Yonde. Traffic jam. In the city. Baba, baby. Sister, stupid boy. Traffic jam. In the city. I was born in God. Edulo.
Kweli. Traffic jam. Wewe toka hapa na hiyo kamera yako, fuata watu huko. Cheki. Wewe, ni mgeni situteke. Ni kauli juu. Ya teke, fuata hapo. Cheki. Wewe, mimi